If you're not dancehalling, don't call me dancehall every night and every morning. Dancehalling, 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 dancehalling. If you're not dancehalling, don't call me dancehall every night and every morning. Dancehalling. She bought this car. We're going to have a great car. We're going to have a great car. She bought a car. We're going to have a great car. So mina trash shishas, as you can see, yeah. Mimi islando ni chali yangu amenileta ni mapenzi tu. Yeah, lakini mimi ndio queen wa huko. Yeah. Pepeleka huko bana. Madam. Cheki, ngoja kwanza. Leo kwa mena dai mata unanisongea hivyo. Wacha hiyo shembe tengo unaniongelesha. Please order food from inside. Cheki, hata mimi cha moja kwanza. Acha nikushow. Wacha kupa. Hizi mandunya ni za mine. Alafu falamu hapa anakuja tinono sijui nini. Cheki. Mimi naweza kuja hapa nilipe kila kitu. Na pia bado naweza kula na kuna kitu cha dumu. Mimi ni Bri Mawezere, yani queen bee machine. Area code ni Islando, Chocolate City, yani coach. Mimi wa ya Dimore supiga mboka pale hivyo bama. Kwa hivyo mimi sina hapa tunakula nini. Mimi mtu akuja vibanda mvan mi. Alafu cheki, kuna ubeshita mama hapa pale. Cheki, mshahara anasema tukija hapa sijui brands, sijui ndio stem ama ndio leaves. Hebu nionyeshe mtu anataka kula. Mtu ndema na kwatu na sema ajabu. Naweza chukua order yako. Order. Yeah. Siko ready. Mio, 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 mio